Tuangazie siasa sasa. Kinara wa ODM Raila Odinga amewataka wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto kuheshimu mchakato wa BBI. Haya yanajiri huku naibu wa rais William Ruto naye akimtaka Odinga kukoma kubinafsisha ripoti hiyo. Stephen Leto na maelezo zaidi. Katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo eneo bunge la Embakasi Magharibi hapa Nairobi, naibu rais William Ruto ameonyeshea kidole cha lawama viongozi ambao wamekuwa wakiandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika mikutano ya BBI, akidai kuwa wameteka nyara ripoti hiyo kwa manufaa ya kibinafsi. Tutahakikisha ya kwamba hii BBI haijatekwa nyara na wanasiasa na kufanywa eti ni mahali ya watu kugawana mamlaka ama vyeo. Raila Odinga naye alikuwa akikutana na maseneta wa eneo la Mlima Kenya kupanga kampeni za BBI katika eneo hilo na kutangaza kuwa viongozi wanaomuunga mkono naibu rais wamekaribishwa Mombasa katika mkutano wa BBI weekend hii. Everybody is welcome. We have said that the game is inclusion rather than exclusion. It will be very misguided and unfortunate for anybody to try to think that he can sabotage this exercise. This is a people's exercise. Na hakuna mtu anaulizwa ati ruhusa. Wewe unajifanya ati wewe ni mtu ya kutoa ruhusa, wewe ni nani? Hata hivyo, naibu rais amekerwa na makaribisho ya Raila. Na mimi nataka niwaulize viongozi wawache kuwa ati wao ndio manyapara. Ati wakuamua nani atakuwa BBI, nani hatakuwa BBI. Nani ataenda mkutano hii, nani ataenda mkutano ile? Wewe nani alikupatia nafasi ya kuwa nyapara? Wale walikuwa wanafikiria ate wameangukia wakapata shortcut ya 2022, tuwaambie ngo. Wakienda Mombasa tutakuwa huko. Wakitangatanga Kizumu tutatangatanga na wao huko. Hakuna mtu ambaye yeye ni headmaster wa BBI. BBI ni ya Wakenya wote, sio private project. Huku gurudumu la BBI likiendelea kusonga katika kampeni zinazoendelea kote nchini, naibu rais William Ruto amewaonya baadhi ya wanasiasa dhidi ya kushika mateka ripoti hiyo. Stephen Leto, runinga Citizen, kutoka eneo la Umoja, eneo bunge la Embakasi, kaunti ya Nairobi.